Utina kuti vasikana kuti bwere bwere tozopanga panga bwanji matirangana chape nje iyoyo what are you you are just a foot of my grace yes kana mwana smile my grace ah so man panga pasaka mbisa kunitia grace if you ever wanna panga you wanna panga munungu kupanga iwa natikanya na make ngashuwa njiri tuonzi ya kupanga panga ngani nja kuti ngati tuwana vijanjiri ya ito nduru bumba doti kudunu maybe kuturu tupange wana tutinga kuna mati tuchasu tumeza no meza ndio wanezo chaira ya mro wana panga nkangana kwa mfish you know very smooth no mapampu please you have a beauty you can have pitini you know Oh, just look at you. Aish. Yes, yes. Ora bwere muntu apanjire zingati, super inza kumenya pali uyu. Angari John Cena, angari Bobby Rashi, angari atimini Undertaker bonse vaja. Pariwe magwira chenjere you are nothing imwe. Kwagwira gwira ashona ora shona ora pariwe so. I can protect you from anything. Me, pariwe baby. Let them bring anything. Kangangachi please. Ayo nani pakati chikwati. It is grace plus super because husband and wife. Grace. Dele zasingapwani. Kuzifuna apatika shita mnyeze. Tipatika ngone pafutika kumazuri. Kakuma chunguru vija. Ngone naziwa. Funi yako izankalaoni. Izankalaoni. Ndiwe super. Zaya shashe. Zaya shashe. Grace. Apasona mti mamvira. Okotisesu. Aukoyo mamvira. Aukoyo mamvira. Yeah, okay. Mbwete nyanyi. Pasko kapa kai. Kakabu nufika na kamvira. Aukoyo mamvira. Usesu chako mamvira. What time? Grace. That's my grace. Bye bye. Take care. Bye bye. That's super. Okay, mndela wanga ini. Munga ini mndela wanga mba Mr. K. Mwamene hidi, ni maganza hapo pali adiamuka. Adiamuka heka, mbapa mfunsa siku ni mungu chi, afta wa chimwa. Mbapuera chimwa mungu kwa mfunsa, adiamu, adiamu, where are you? Simple geography question. God asking Adam makamaka, location. Location. Madam, mbapu yanka Bauroj. Bauroj. I'm naked. In connection, mga ganza hapo buwanji. Ngai, wakaza saa. Kain fusa ya mwende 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 fusa ya vesi, okay vesi nao wana mbaipo bati maka ngwa chukwiku ya mwende ima nkana ati in the book of it should be about maybe Matthew ngasi Matthew nchini somewhere mwa first Thessalonians somewhere there so ndi mwa mwende serious, are you serious? Kresi uka mbapo buwanji jangani ya tukai nabwe la manja tupatera hapa na choka Ndo muza suka. Ndo kupati lanari kutanzi. Nnavele nga baibu, nnavele. Nnavele nga tifuwe wa yamba hii, nza kusukoneza. Ok, mbaibu, pati nnavele hapa mwa yanakamba mbaibu. Nnavele hapa. So kumanji, abuwa mfunsa, adiamu, adiamu, where are you? Badiamu, I'm naked. Manje wadia mwanaka macha mneke nikaiganzira hapo ni biology mungu ngwala funza geography question afunza pa location mungu wewe hapo ndio anga biology amneke connection yenyewe pa basopa basopa ipi na connection simple answer even basopa basopa hiyo nchani nchani kwa huku nchani kero one ndani uja na sina kuchechuria ati grace
No, but it doesn't touch my girl. I can't put it for my girl. Put you away. Put you away. Thank you.